Nishewa mbele yako niko na kipimo maalum cha mwendo kasi kinaitwa Pico Digital Camera. Hiki kipimo kina uwezo wa kuchukua ukakitega sehemu automatic, ukawa mbele huko na laptop, ukaona mtu mwendo wake unakuja nao. AVTS kimefungiwa kwenye mikoa ya Singida kwa sababu inaweza usiku wakajua tochi zimetoka barabarani, ya akawa na anajua barabarani hamna askari, akawa amezidisha spidi. Atakapokuwa amezidisha spidi kwenye kile kipimo inalia alarm. Kwa hiyo baada ya hapo akiendelea na safari, siku anapokuja huko anakutana imeandikwa barua zake za spidi zake kwa kwamba over speed. Na imesaidia kwa asilimia kubwa sana. Samahani mgeni mwalipa, kwa takwimu ambazo toka hii program imeanza imesaidia kupunguza ajali kwa asilimia 51.5. Kwa nini ili kusiwe na ajali sasa? Tutii sheria barabarani na alama kuzifuata, usiovateki ovyo, madereva wasitumie kilevi chochote na mwendo kasi.